Rigathi Gachagua kuimpichiwa, aimpichiwa aende pia yeye. Hii Kenya siya wakikuyu. Kenya ni ya kabila 47. Na ndio maana Ruto anacheza na akili yake, awezi mtuma. Oh. Well, I work soon and I'm going to Mr. Speaker, ndio unaona saa hii, Rigathi Gachagua, haezi tumiwa, Ruto haezi mtuma mahali, ataenda aongee lugha ya mama. Sasa mahali wametuma mzali ya Brazil, mzali anaenda kuongea zile vitu zinasaidia inji. Ruto, Gachagua, anaenda kuambia wale wa Brazil, atusunaona wakikuyu alichagua Ruto. Si unaona wakikuyu alipigia Ruto kura. Si unaona Ruto amenituma hapa. Sasa vitu kama hizo utaambia wazungu na kilugha ya nyumbani. Wazungu hawajui Kikuyu. Rigathi Gachagua hajui Kizungu. Hata mimi am understand English very well. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, wale ambao nasema ati Rigathi Gachagua hezi impichiwa. My friend, Rigathi Gachagua kama ataleta ukabila mingi, mahali anaenda naongea tu kuhusu wakikuyu, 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 watamuimbichi. Na wakimuimbichi, wetangu lachukua hiyo kazi. Na wetangu likisha chukua kazi, nunua pilot aende na Ruto juu ya ndege. Alafu arudi na echini. Thank you, Mr. Speaker. Nikimalizia na summarize. Kama Raila Amolo Odinga, siku ya mwisho, kama Raila Amolo Odinga, nitaingia binguni. Nikoze kuona Raila Amolo Odinga. Mimi naambia Mungu anichome. Sawa members. I'm taking the next round, eh? I'll start with here. First, second.